ya yeto njia buhari uwa ugwana jiwa ashia shingo abasa inu ngarjodu nga jimbo la vili la hatu wazima na mina ayuba Oh,
Ganjua kaya usubwa lewa inu Ketu nyama pwambi
genya mbongo maurilose na mhime rizino kundi rijiviwa ritoho msajata Buhari owaneta waheze telefoni na mhime bafuni karjara ya manazi njema zamani bena mhime bafuni jimbo la raru la
Ngamitwa maya ni chuzi na chana, ngamisi bisho si home. It's a game down
Okay.
I'm going to go to the hospital.